Yo, what's up guys? So, for today's video guys, katatapos lang laban ni Nolly James laban sa Tanzanian boxer. So, as a moment guys, no contest yung laban kasi kung papanoorin nyo sa laban at saka sa naging experience ni Nolly dun sa Africa guys, grabing kadayaan yung nangyayari. Paglapag pa lang nila at saka pag-win guys, si Nolly tumimbang ng 118 kaya yung kalaban 123, at yung team nila Nolly sabi doon na dapat magsuot ng malaking gloves yung kalaban kasi overweight sa timbang, at saka ang nangyari doon si Nolly yung nagsuot ng malaking gloves guys. So hindi lang doon nagtatapos yung mga kadayaan, may mga daming instances pa na yung mga dayaan guys. Hindi ko lang isa-isahin kasi baka anong oras tayo matapos. Ipo-post ko lang tapos pasahin kayo na bahala magbasa no, mga kung ano yung mga daya ang nangyayari dun sa Tanzanian. So for today's video guys, papakita ko sa inyo yung naging laban, pati sa laban nandun talaga yung dayaan no, may mga some blue body blow sa mga bayag, pananakal. So yun guys, nanakaw si Nolly kasi nung nabayagan siya tas nag-sign siya sa referee na rep, paano, ano to rep, bayag to rep. At saka may mali din talaga si Nolly na kasi diba as a boxer dapat protect yourself all time. So yun guys, hindi nakapag-protect si Nolly kasi nga sobrang ano, sobrang lalim na, talagang halatang bayag talaga. Pero kung tutuusin naman yung kalaban talaga nandun, madaya din talaga lalo na sa boxing community nila dun. So guys, tignan nyo, panoorin nyo tong video na to kung paano dinaya yung pambato natin, yung WBC Asia Pacific Intercontinental Champion natin na si Nolly. Tignan nyo kung paano to dinaya, papakita ko sa inyo. Kuna nusu, lakini pia pambano lake la kwanza likuwa tarehe 1 mwezi wa 5 2021. Hili hapa ni pambano lake la kwanza la kimataifa kutoka nje ya nchi ya kwao ya Ufilipino. Amecheza mapambano yote nyumbani kwao, lakini hili ndio lake la kwanza la kimataifa, ambapo pambano la kwanza alicheza na Jovel Amistoso, alipoteza kwa unanimous decision. Baada ya hapo ikawa historia tena, kupoteza hakupoteza tena. Tarehe 9 mwezi wa 2022 alicheza na Michael Sarili, alishinda kwa KO, akampiga Louis J Albino tarehe 14 mwezi wa 5 2022 kwa unanimous decision. Akashinda kwa TKO dhidi ya Rustom Medes, ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 7 2022. Tarehe 9 mwezi wa 10 2022 alimpiga Mark Jacinto kwa point, lakini pia akaja akampiga kwa unanimous decision Kit Seron Glasses ni tarehe 11 mwezi wa 1 2023. Jofe Marian alipigwa na Noel Makulan tarehe 16 mwezi wa 4 2023, lakini tarehe 14 mwezi wa 7 2023 alimpiga Prejon Alpio, lakini tarehe 11 mwezi wa 11 2023 alimpiga Daniel Maamo kwa TKO, lakini pia akampiga kwa KO Beni Senete tarehe 24 mwezi wa 3 2024. Tarehe 8 mwezi wa 6 2024 alimpiga Jason Fakularun kwa TKO. Leo tarehe 5 mwezi wa 10 2024 anacheza na Salmin Kasim. Huyo anatoka hapa nchini Tanzania. Noel James Makulan yeye anatoka Filipino, jina lingine unaweza kumuita the explosive James. Lakini pia yuko na urefu wa futi 5, lakini pia amezaliwa pale Philippine Compostela pale katika jiji la Metro Manila, ambapo kwa sasa ndipo anapoishi. Ni bondia mzuri, bondia mwenye rekodi ya inake, nyota 3.5 sihaba. Anaenda kucheza na Salmini Kasim almaarufu Salmini Mizinga, ambaye ana nyota 2.5. Nitakupa rekodi zake wakati mchezo ukiwa unaendelea. Leta macho fight hii, raundi ya kwanza, Noel Makulano dhidi ya Salmini Kasim. Salmini Mizinga, bondia mzuri, bondia mwenye uwezo wa hali ya juu. Of course ni bondia mwenye hali ya juu na ni bondia mwenye uwezo mkubwa. Ukisikia mtu ana nyota 3.5 sio mchezo. Sio mchezo, hapo bado 1.5 awekewe crown ile kwamba amefikisha nyota 5. Lakini pia hii ni round ya kwanza, kila mtu anasoma uchezaji wa mwenzake. La kitu ninachokiona hapa, huyu Makuilani ni mjanja sana. Ni mjanja sana. Yaani na yuko sharp. Ila Salmini
yani atumie advantage ya nguvu, yani amvurugie mchezo, asimwache apange, amvurugie mchezo, acheze kama alivyocheza na Albert Kimario. Bila hivyo hii fight inaweza ikampa ugumu kwa namna fulani, kwa sababu huyu jamaa anaonekana ni professional hasa. Na kuna muda anamwambia Neneko bwana anapiga kichogoni huyu, lakini ukitazama vizuri jabu ya Salmini Mizinga ama Salmini Kasim inatoka. Amekuwa ni bondia ambaye anatamani kucheza, kwa sababu ukimwangalia Noel anamfuata, wanasimama wote, wanacheza wote. Unaelewa, ni bondia ambaye anafuata, sio bondia ambaye anasimama, na lakini pia vile vile anamlazimisha Salmini kucheza katika mchezo wake. Salmini amekuwa akimlalamikia mwamuzi, bwana ananipiga kichogoni, na si halali katika mchezo wa masumbwi. End of round number 1. Remember that this bout is of 8th round. Pino, ni round ya pili sasa. Wenzetu wana management. Round ya pili amekutana na chuma cha aina yake, anahesabiwa. Round ya pili amemaliza. Imetokea nini sijaelewa. Lakini pia vile vile jamaa anasema, mkena manisha Noel Makurani anamwambia nipo sawa, nataka kuwe.